You call me Kibaka, they call me King Kiba Baba Kayan. Toto la mama Kiba, njaa mina shiba. Unaishi kwa kuniga and I'm all right. Ushamba mwiko kwa mtoto wa Kariakoo. Sichezi na dada zangu, nacheza na dada yako mixa mkongoto. Wewe unauza siso, mimi ndio bisho, iga na kustop uone. Uchuruziki hata tone, mimi nafanya wimbo, wewe unafanya skendo uonekane. Ya, sasa naweza nikasema ni kwamba hili jiwe bana limetupwa gizani yani. Ni Alikiba ndo ameweza kufanya hiyo ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Medioka. So hii ngoma bana ni Medioka, imetoka siku ya leo ambapo ameweza kuachia audio, afu baada ya masaa machache tena ameweza kuachia video. Nakwambia ni bonge la video, na kama jinsi ulivyoweza kusikia nilivyoweza kusomea lyrics kwenye verse ya kwanza, nafikiri utakuwa umeelewa Alikiba ametupa jiwe gizani. Na siwezi nikasema kwamba kamsema nani, lakini tunasema kwamba jiwe gizani ndio limetupwa, wataalamu wa mambo. So Alikiba bana, hii ni ngoma kali sana, baada ya miezi kadhaa kuweza kukaa kimya, kuweza kutoa ngoma yake yeye mwenyewe. Nafikiri alikuwa na harakati zake zingine na kuendelea kumsupport msanii wake Tommy Flavor, lakini sasa kwa sasa Alikiba ndio ameachia hiyo ngoma inaitwa Medioka. So Medioka maana yake nini bana? Medioka ni mtu fulani ule wa kawaida, yani mtu naweza ngasema ni mtu mjinga au mpuuzi, ndo maana ya Medioka. Sasa Alikiba naye ameweza kuiachia hiyo ngoma, na mashabiki wengi ambao ni wa team WCB wameweza kusema kwamba maybe Alikiba amemtupia madongo Diamond Platnumz, lakini wataalamu wa mambo tunasema jiwe limetupwa gizani, na hatuwezi tukaongea mengi kwa sababu hatuna uhakika, hajatajwa mtu, lakini naweza ngasema ni bonge la ngoma. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment, na link nimekuwekea chini ya description hapo chini ili uweze kuitizama hii ngoma ya Alikiba.